moja na nusu uliopita. Wakati huo tulikuwa tunatembea kama oka. Lakini nikapiga darubini. Nikaangalia. Nikaona kumbe hii oka mimi nafikiri kwa sawa na kumbe ni subsidiary ya Azimio. Hiyo ni subsidiary ya Azimio. Nikasema mimi sitaweka hisa zangu huko. I will not buy shares hapo. Na ndio kwa sababu tukasema tuende pahali wananchi wanataka kuenda. Tutoe earthquake, tushikane na UDA, tushikane na Ford Kenya, tutashemesha chama yetu. Haya, sasa nataka nichukue fursa hii nimpatie ndugu yangu Watangula nafasi ya mbele. Haya, sawa sawa. Sawa sawa, sawa sawa. Nawaomba kwa heshima vijana, muteremshe mabango, mupunguze vuvuzela na firimbi ili musikize. Ndio nikisema chama sema Kenya Kwanza. UDA, UDA for Kenya. ANC, ndugu zetu wa Naivasha, hamjambo? Hamjambo tena. Nasikia Naivasha mmepangwa. Ati nini? Hamupangwingi. Hiyo ndio sisi pia tulikataa. Tumekuja hapa kama Wanakenya Kwanza, tukiwa na ndugu yetu ambaye mnampenda hasa wa namba 1 William Samoei Ruto. Last time tulikuwa hapa tukiwaambia sisi tunataka kuunganisha ndi yetu, punguza punguza punguza, tunataka kuleta umoja wa nchi yetu. Na hapa na hapo nje ya nje atakuja kesho hapa Naivasha. Naivasha ni Kenya ndogo, jamii zote za Kenya ziko hapa Naivasha. Na tunakumbuka yale majanga ya siasa Naivasha yamepitia.